Kwale ali amisi. Wele misi nilibusa kuzu tazama. Watu wajitambu, watu wajilewe. Jitani kukwabia jioni ya leo, sitaomba maombi mengi. Kukwa kuna kitu watafanya kwako. Na tukaona Mungu akamwambia Musa, wewe ni Mungu kwa nani? Wewe ni Mungu kwa nani? Kwa hiyo licha Farao alikuwa na majeshi, alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa ni mtu mwenye nguvu, alikuwa ni mchawi, Mungu akamwambia Musa, utakuwa Mungu kwa Farao. Na maandiko yanasema sisi ni miungu na wana wa aliye juu. Kwa swala kubwa ni ule mtazamo wetu. Mungu anataka tubadilike. Na tukishabadilika kwenye mtazamo, kuna mambo makubwa tutaenda kufanya. Na kuna watu wanaonewa na shetani kwa sababu kuna vile adui amewapa mtazamo sio sahihi. Watu badala waone Mungu wanaona shetani, badala waone uzima wanaona magonjwa. Vile vimekuja hapa mbele, Mungu anaenda kufanya mambo makubwa leo. Kuna mtu anaitwa Gehazi, alikuwa anaona kufa, anaona maadui. Ndio Gehazi akaacha presha na hofu, sababu alifunguka macho akawa na mtazamo mwingine. Kumbe sisi ni wakubwa kuliko wao, kumbe sisi tuna nguvu kuliko wao. Nataka niseme, hata kama una ugonjwa, kuna Mungu anaweza kuliko ugonjwa. Haleluya. Na kuanzia leo utaanza kuona vitu vya tofauti. Hata kama una shamba, utaliona shamba na utazungumza shamba. Hata kama ujaanza kutumika, utaanza kuona utumishi mkubwa kwenye maisha yako, na utaanza kutumika hivyo, na baadaye vinaenda kutokea. Sema mimi ni mtu mkubwa sana. Mimi ni mtu mkubwa sana. Sema kupitia maneno haya. Kupitia maneno haya. Ambayo yanathibitishwa. Mara ya pili. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mimi sio masikini, wala si wa kufa, wala si wa kushindwa, wala si mtu mdogo tena, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa Yesu, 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 k